Skills TV. Niko na Moha. FC Leopards wamechapa 1-0. Moha amekuwa akiongelea mambo ya FC Leopards. Hawa ndio chui. Moha, mambo vipi? Fresh kangu. Kwanza congratulations, miaka 59. Ni kweli leo tumetimiza miaka 59 tangia timu ilibubuniwa. Na tunaendelea vizuri, tuko salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Matokeo leo. Ulitarajia matokeo leo 1-2. Sio wamechapwa na Mathare. Kwa kweli mechi nyingi za Mathare huwa zinakuwa mechi ngumu. Salia sisi tumecheza siku ya Alhamisi. Ndani mlikuwa na vijana mchovu kidogo na pia majeraha kidogo, lakini tuwezi kusema hayo ndio kizuizi sisi kutoshinda leo. Leo kwa kweli hatukustahili kushinda. Vijana wajacheza kwa bidii vile, lakini ndio hali ya mchezo. Ila tunawarai kuendelea mechi za mbele, najua tutarudia katika mahali ya ushindi. Nimekuwa nikihoji mashabiki wa FC hapa nyuma, wanasema hii mechi imekuwa fixed. Haijakuwa fixed. Mimi sipendi kuongea mambo ambayo hayana ushahidi. Na watu wengi wakiweza kusema mambo yanaenda kuvizia hivi, mtu kabla uzungumze jiulize kwanza mambo haya yatakuletea timu shida. Tumefungwa. Jana Liverpool kafungwa. Sasa jana Liverpool ilikuwa match fixing. Hamna ni hali ya mchezo, kwa hali ya mpira kuna matokeo matatu. Leo mtashinda, kesho mta draw, kesho nyingine mtashindwa. Ukiangalia mzingo wa kwanza tuliwafunga, sio? Mzingo wa pili wametufunga. Kumaanisha katika ligi sasa inakuwa ni chakoo cha kwetu. Lakini kusema ni match fixing, hapana, hiyo italeta timu shida. Mechi imekuwa salama, tumefungwa vizuri, Mathare wamecheza vizuri. Na labda kuna kosa FC walifanya. Baada ya Mathare kupiga FC walipiga Gor Mahia. Ilikuwa hapo muamke, mjue Mathare si Mathare ile ya kitambo. Wako na uwezo wa kuchapa timu kubwa. Sio tuliwabeza, ni hali ya mchezo. Ukiangalia leo wale na first team player wachezaji kama 4-3 hawajakuepo, wana majeraha. Kwa hivyo sio vile kocha aliwabeza, ilikuwa pia ni mapatio mengine na nafasi pia nao hawajacheze. Imekuwa ni hali ya mchezo, kufungwa ni hali ya kawaida. Jana nimekwambia hapo jana Liverpool jana kafungwa. Goli moja imekuwa. Jukini lipita Manchester wakazabu magoli masaba, ni hali ya mchezo. Kufungwa ni hali ya mchezo katika mpira. Tuwezi kusema leo vijana wetu kwa hiyo tukawa tukana wachezaji wetu, maana kile tumeshindwa hapa. Itakuwa sisi tuna mashabiki ambao hatuna mwelekeo wetu. Tumefungwa, sawa leo tukupata, misho game nyingine tutapata nasi point yetu. Unafikiri umepoteza nafasi kubwa sana mwa kupanda kukaribia FC team kama KCB leo waliochapo? Bado si sana. Ligi bado ina msafara. Maana pia wao wamepoteza. Ligi ndio ina msafara. Baada wale wengine wanarudi nyuma leo, wengine wanarudi nyuma kesho. Kwa maana sisi ile ninaambia mashabiki wa FC Leopards, tusiwatukane wachezaji wetu, maana tumefunga game moja ya leo. Tuwape nguvu, timu ni yetu, ingwe ni familia moja. Unaona? Hakuna haja kucheza mechi moja mbaya, tunaoje tunarushia maneno mengi ya ile timu ni kubwa. Ile tumefungwa kwa kusema kweli leo hajacheza vizuri. And I think sababu hizo majeraha yale wachezaji mbona mkutajia kama Musa Oundo, Kasamiro, Bandi Master, ndani zimeathiri vijana wa timu ya kwanza. Lakini ndio hali ya mchezo, tunawaambia wapone haraka, waje kwenye timu. Tutarudi katika hali yetu ya biriani. Wasiwe na wasiwasi dakika moja. Labda haya matokeo yana madhara gani kuendelea na mechi zijazo? Haya na madhara kangu, watu shawe marizana nayo, tumeka nyuma, tunangalia mbele sisi. Ujie sisi ya tunangalia nyuma siku zote, tunangalia mbele. Tunangalia mbele, tunajua, tunakuenda, tutapata matokeo mazuri. Na mingi na kwa kishia, ile tunajua tu, lazima chui atakuwepo katika CAF Confederation. Mshumu ujao. Vipi, unazungumziaje wachezaji wa FC Leopards kutajwa katika kikosi cha Harambee Stars, Provisional Squad Harambee Stars? Walistahili kutajika, maana ukiangalia hakuna goalkeeper ambaye ameweka kutofungwa mechi 9, ni rekodi nzuri. Na pia ambao wamechukuliwa waende wawakilishe timu vizuri. Tunakwenda katika njia nzuri. Ile tu kwa mimi mashabiki wawe na moyo, maana wale wachezaji wa sita kina Shishenje, tuna matumaini pengine ile mechi inakuja hapo challenge utakuepo.